The fake Ruto regime has tried to hoodwink the narrative. He's trying to tell us that they have found someone who is killing people at Kware, and that the bodies are nine. How comes, guys? We can all see that the bodies are not nine. There are many. Why do they have to say that the bodies are nine? And we saw very well, there is media, there is social media. Nowadays, we don't need the TV, we need social media. We see everything there that is going on. We have TikTok, guys. Just watch this video of Nimrod Tab lying to Kenyans very badly without any hana at aibu. This guy is, I think we should never watch TV again in our lives. Watch and tell me in the comments below. Is this what the government and the media are trying to tell us? This kind of thing should stop. We have to storm all TV stations now. Karibu. Mshukiwa mkuu wa mauaji ya Kware amekamatwa na anazuiliwa katika makao makuu ya DCI hapa Nairobi. Mshukiwa huyo alikamatwa katika nyumba moja huko Kware akiwa na kadi kadhaa za simu. Idara ya upelelezi kuhusiana na masuala ya uhalifu na vile vile jinai inasubiriwa kutoa taarifa kuhusu kupatikana kwa miili zaidi kwenye timbo huko Kware mtaani pipeline hapa Nairobi. Tunaarifiwa kwamba DCI watakuwa wanazungumza na wanahabari wakati wote kuanzia sasa. Mwanahabari wetu Franklin Wala yuko kule, tutakuwa tunaungana naye moja kwa moja kutupasha mengi kuhusiana na matukio ya hivi punde, kukamatwa kwa mshukiwa mkuu kwenye mauaji haya na vile vile jitihada nyingine za upelelezi zikiwa zinaendelea, na pia tutakuwa tunafuatilia kwa makini kuhusiana na upasuaji wa miili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na mauaji hayo. Kwingineko ni kwamba idadi ya miili iliyotolewa kutoka kwenye timbo eneo la Kware mtaani pipeline hapa jijini Nairobi imefika 9 baada ya sehemu ya mwili mmoja kupatikana hii leo. Haya yanajiri huko polisi wakisema wanachunguza uwezekano wa mauaji haya kusababishwa na makundi ya itikadi, mauaji ya kupangwa au kisa cha uavyaji mimba. Franklin Wala anatuarifu zaidi. Maafisa wa kitengo maalum cha kuchunguza mauaji wakiongozwa na Martin Nyaguto wanazingatia uchunguzi wao kwa mambo matatu kutegua kitendawili cha miili kupatikana kwenye timbo la pipeline hapa Nairobi. Uchunguzi wa polisi unataka kubaini uwezekano wa iwapo mauaji yalitokana na itikadi za imani potovu na mauaji ya kupangwa. Pia maafisa wa DCI wanakusanya taarifa muhimu kutoka maeneo haya ya Eastlands na viunga vyake kusaka taarifa ya iwapo kuna hospitali yoyote au kundi la watu wanaoendesha shughuli za kuwasaidia wanawake kuavya mimba. If you look at the way the bodies have been disguised and packaged, all the same. If you look at the place the bodies were thrown into the dump site, just one spot, I get the same. So what are we really looking at? Are we dealing with a cult that is associated with criminal activities? Are we dealing with serial killers that are also associated with criminal activities? Or even, could we be dealing with rogue medical practitioners that are dealing with criminal activities? Polisi wana kizungumkuti kuelewa ni vipi mili yote iliyotambuliwa kwenye timbo hili ni ya wanawake wa miaka 18 hadi 30. Kufika sasa idadi ya miili iliyotambuliwa eneo hilo ni 9 baada ya sehemu nyingine ya mwanamke kupatikana. To ensure a fair and biased investigation, I have moved the officers from Kware Police Station. In these difficult times, we stand with the community and remain committed to uncovering the truth and bringing those responsible to justice. Kulikuwepo pia na hii familia iliyodai kuwa na ndoto iliyowasaidia polisi kutambua miili hapa. Jamaa wa familia hiyo ni miongoni mwa watu ambao wameojiwa na polisi. Familia hii ya Josephine Owino Mulongo imeandamana na maafisa wa DCI kufika katika hifadhi ya City kukagua baadhi ya miili iliyoko hapa. We interviewed her sister, who confirmed to us that Josephine indeed disappeared on 26th of June. At around 9 a.m. while she was at home,
she received a call from a male person. And she told her sister, I'm going to meet my friend. And from her observation, she was not at any level of distress. And she was comfortable with the caller, and she left. Only for her to disappear later in the evening within Mukuru slums. So that is an aspect we are also investigating. Mili yote iliyotambuliwa inahifadhiwa katika hifadhi ya City, ikisubiri kufanywa uchunguzi wa maiti kesho. Baadhi ya mili ni vipande na itahitajika uchunguzi wa DNA kubaini jamaa zao. Kwa sasa wa Kenya wanasubiri ripoti ya uchunguzi kubaini hali iliyopelekea mauaji haya na njama iliyotumiwa na wauaji kutupa mili hapa. Kutambuliwa kwa mili katika mgodi wa pipeline hapa jijini Nairobi kumeweka bayana pengo kubwa katika shughuli ya ukusanyaji wa taarifa za ujasusi hapa nchini. Hivi sasa serikali inasema itahakikisha uchunguzi wa kina umeendeshwa dhidi ya tukio hilo. To conclude the investigations within 21 days. Furthermore, we are committed to ensuring transparency throughout the post-mortem examination process by collaborating with the relevant stakeholders, including the media and the civil society. In terms of the success of any investigation, 70% of the success of any investigation is how do we examine the crime scene. So if we don't preserve that crime scene, if we allow members of the public to contaminate the crime scene, then we may not be very far. So please allow us to proceed professionally. Kuna wasiwasi ya kuwepo kwa mili zaidi katika mgodi huo. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.